Sasa ni masista sangu. Leo nataka tuongee kuna hii nini shida yenye napatanga mostly wao watu wenye wanafanyanga kazi ya kampuni. Huyu mwenye anaenda 3 months contract and anarudi kwa kampuni tena anaenda nyumba ingine mostly. Sasa ingine unajua kuna huwa wanakaanga na stress. Achananga kukaa na stress mama. Kosi the moment waiguru ametoa pesa mapo kwa ofisi unamwambia akupaie sabuni akupaie Colgate aise kupaia ama akurudise kwa ofisi aseme ofisi yenu ni expensive akurudise kwa ofisi. Fanya jasa kama wewe. Jasa kama Mkenya. Unaona hiyo sabuni ya kuosha vyombo? Wewe kama una sabuni usiende kumwambia this juice sina sabuni. Unaona hiyo sabuni ya kuosha vyombo? Hiyo ndio sabuni unaenda unatumia uoke. Unaenda unaweka kachupa ukienda kuoga unaogea hiyo sabuni na mafuta. Kama ni mafuta ya kujipaka, wewe nakwambia tu achana na yeye tu kabisa usimwambie. Hiyo mafuta yenye wanapikianga hiyo yenye wanaita olive oil. Enda tafuta tu kachupa ile chupa yenye ulikuwa unatumia mafuta kama kuna mafuta enda hapo. Yaka hiyo olive oil ndio utumie kuchipaka. Na mambo na Colgate. Colgate mama ukienda kwa bafu. Kusia watu wanaekanga Colgate kwa bafu. Ingia kwa bafu ukienda kuhonini kwa sababu tapananga na brush yako ya meno weka kwa mfuko. Ukiingia kwa bafu sukua meno yako malisana mwajie Colgate yako hapo uenda. Kila siku every day. Alafu kama ikifika kama ni hiyo at least hivyo. Aisi kuona ukimuitisa sijui nipe sabuni sijui nipe nini. Mtu mwenye ako na akili mwenye anafikiria atashindwa akuuliza je, na huyu mtu anatumianga nini kuoga? Ye mwenyewe ataenda kwa duka, atakupaia Colgate, atakupaia sabuni, atakupaia kila kitu yenye una. But ukifika tu kwake hivi ukae sijui 1 week, sijui 2 weeks anza kumwambia sijui niko sina Colgate, sijui sina sabuni. Anaweza kasirika kama amesadoa nini domo kwa ofisi, atashakurudisha kwa ofisi ama atakuchukia. Hiyo ndio kitu yenye nakwambia. Hawa watu wanakaanga na tabia nyingine. Anaweza kuchukia na wewe ujui fanya. Yaani atakuchukia tu kwa sababu ya umeitisa sabuni. Achananga kuitisa hiyo vitu ndogo ndogo tu kwake. Tumianga akili chesa kama wewe. Asiranga sabuni ya kuosha vyombo iko. Hiyo ni kitu yenye. Yaani nakaanga free tu kama hiyo sabuni ya kuosha vyombo iko na Colgate siko kwa bafu. Watu wangi kwa bafu. So chesa kama wewe na hiyo mafuta ndio wanatumianga. Chesa kama wewe achananga kumwambia tisijui sina ni nini nini alafu narudishwa kwa ofisi. Ala, si tulikuja kutafuta huku. Na sisi ni waerefu ki, tuko na akili yetu. Hope umenipata. I think ya advice itakusaidia kiasi.